Ni wakati mwingine mzuri kabisa Mungu ametupa sababu na umuhimu wa kushiriki mafundisho na maarifa mbalimbali kutoka madhabahuni na hii ni madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Imempendeza Mungu leo tufahamu maombi ya kuvunja ndoa ama uhusiano na majini mahaba. Zile ndoto ambazo watu wengi sana wamekuwa akinitumia message wakinipigia simu, wanaota vitu vya ajabu, wanafanya tendo la ndoa nyakati za usiku na watu ambao ama na vitu ambavyo hawavijui, hawavielewi. Huu ni uhusiano na majini mahaba. Kwa hiyo kuna maombi ambayo tunayaomba kwa siku ya leo na tutavunja kabisa na kuharibu hizi ndoa. Kama zimekuwa zikikutesa ama zikitesa watu wengine, hakikisha unawashirikisha na unalizingatia sana hili somo kwa sababu litakusaidia. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Karibu tujifunze neno la Mungu, halafu tutafanya maombi ya ushindi kabisa. Biblia inaonyesha kwamba kundi mojawapo la maadui zetu katika ulimwengu wa roho ni majeshi ya pepo wabaya. Unaweza kusoma kwenye Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Majeshi ya pepo wabaya ni majini yote, mizimu na vitu vingine kama hivyo. Majini mahaba ni sehemu tu ya majini na ni sehemu ya majeshi ya pepo wabaya ambao tunatakiwa kuwapiga na kuwaharibu katika ulimwengu wa roho. Nataka nikufahamishe kazi ambazo wanazifanya majini mahaba kwa watu ambao wako katika agano nao. Zipo baadhi, nataka nikufahamishe na sikufahamishi tu ili uzielewe kawaida, hapana. Ili wakati mwingine unakuwa unajitathmini hata wewe kwamba ukiwa na moja kati ya hii sababu huenda ukawa kwenye hii changamoto na ukachukua hatua stahiki kabisa ya kuingia kwenye maombi ya vita ya kupambana na hizi roho. Jambo la kwanza ambao inafanywa na ama kazi moja wapo ambao inafanywa na majini mahaba kwa watu ambao wapo katika agano nao ni kumzuia mtu kuolewa ama kuoa, lakini pia kuwafukuza wachumba sahihi, kuzuia uzao kama muhusika yuko katika ndoa ama ataingia kwenye ndoa baadaye, lakini pia kuleta migogoro kwenye ndoa au uchumba na wakati mwingine kuvunja kabisa ndoa ama uchumba. Majini mahaba ni roho ya kishetani ya uzinzi na uasherati. Kwa hiyo inapomuingia mtu inamfanya kuwa mzinzi na muasherati, ni mbaya sana. Lakini pia majini mahaba huingia agano na mtu kupitia ngono. Hiyo ni lengo la agano. Na lengo la agano ni kumzuilia mtu kupata baraka au vitu ambavyo anakuwa na vihitaji. Lakini pia kitu kingine, kumfunga mtu na vifungo vya giza, kuna kuondoa hamu ya tendo la ndoa. Wengi sana hawana hamu ya tendo la ndoa na wenzi wao wa ndoa kabisa kwa sababu ya agano la majini mahaba. Mungu Baba hataki mwanadamu yeyote ashiriki na majini. Bwana Yesu hapendi kabisa mtu yoyote ateswe na majini mahaba. Na ndio maana Bwana Yesu akaleta wokovu na akaja ili kuziharibu kazi zote za shetani katika maisha ya watu watakaopenda. Hata wewe ukimruhusu leo hii Yesu Kristo, hakika ataziharibu nguvu zote za giza yakiwemo majini mahaba. Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8, neno la Mungu hapa linasema kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi. Mungu Baba hataki mwanadamu yoyote ashirikiane na majini, na ukitaka ukose mbingu basi shirikiana na majeshi ya pepo wabaya yakiwemo majini mahaba. Kitu kingine ambacho nataka nikufahamishe kabla tujaenda kwenye maombi yetu ya vita kabisa, utajuaje kama unateswa na majini mahaba? Jambo la kwanza, utaota ndoto kila mara ukifanya mapenzi na watu unaowajua au uliowahi kuwajua, au hata kuota ndoto unafanya mapenzi na wanyama na hata nyoka wakati mwingine. Lakini pia unakuwa mtu wa kutamani ngono kila wakati, unakuwa na roho ya uzinzi na uasherati. Kitu kingine, unazuiliwa kipepo katika masuala ya kupata mchumba. Lakini pia kunakuwa na vita kubwa sana katika ndoa yako, na vita hiyo inatokana na mambo ya ajabu ajabu tu ambayo hata mkiwaeleza watu wanabaki wanawashangaa. Kitu kingine, unateswa na vifungo vya giza. Unajikuta hutaki kuoa ama kuolewa kwa sababu unachukia kuolewa ama kuoa na haupendi kabisa, unajikuta una hiyo hali tu inatokea. Jambo lingine, unaota unazaa kwenye ndoto au unanyonyesha mtoto ndotoni au umebeba mimba kwenye ndoto, na wakati katika hali ya uhalisia kabisa hauko hata kwenye agano la ndoa. Angalizo ni kwamba sio ndoto zote za kuota uko na mimba maana yake ni ndoa za majini. Unatakiwa ulizingatie hili. Hapana, sio ndoto zote ambazo utaziota zinaonyesha una mimba inamaanisha kwamba uko kwenye ndoa ya majini mahaba, ila baadhi ni majini mahaba. Zingatia hilo. Kitu kingine, utaota unacheza na nyoka, lakini pia utaota unaolewa ama unaoa ndotoni au unaota unabakwa wakati mwingine. Angalizo pia lingine nataka nilitoe hapa, sio ndoto zote za kuota unafunga ndoa ndotoni maana yake ni kwamba uko kwenye ndoa na jini mahaba, ila nyingi zaidi ni agano la jini mahaba. Kitu kingine, maumivu makali wakati wa hedhi kwa wanawake au damu kutoka kwa muda mrefu.
Jambo lingine, mchumba kufariki kabla ya ndoa au miezi michache baada ya ndoa, mwenzi anafariki, lakini pia kuna kupoteza pete ya ndoa au ya uchumba au kupotea cheti cha ndoa katika mazingira ya kutatanisha kabisa. Kuwa na hasira na ukaidi au ujeuri ambao mwanzoni haukuwepo, lakini pia kuambiwa na watu ndotoni kwamba hautaolewa ama hautaoa. Hizi ni kwa uchache, lakini hakika ni jambo baya sana kiroho wewe kuwa katika muunganiko na majini mahaba. Nataka nitoe ushauri mzuri sana wa kiroho kwa baadhi ya watu. Usipende kuvaa pete yoyote nje ya pete ya ndoa kama uko kwenye ndoa, au pete ya uchumba kama uko kwenye uchumba. Zingatia hili, usipende kuvaa pete yoyote nje ya pete ya agano, aidha agano la ndoa au agano la uchumba. Lakini pia hakikisha pete zako za ndoa au za uchumba ulivalishwa kanisani na zikaombewa katika jina la Yesu Kristo na zikatakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Haribu nguo zote ulizoelekezwa kuvaa kipepo. Unajua kuna watu huo tandoto akiambiwa mara kesho vaa pete, mara vangu nyekundu au tumia udi, kisha sipi nenda mahali fulani. Ndugu, unawekwa kwenye mtego wa majini. Kwa hiyo hakikisha unachoma moto nguo zote ulizowekewa kipepo kuvaa. Usitumie udi wala uvumba kwa maelekezo ya kipepo. Huko ni kuyakaribisha mapepo ama majini. Na kama unaogopa kuviharibu vitu vyako ulivyoelekezwa kipepo, aidha kuvaa au kutumia, basi hakikisha unawaita ama unawashirikisha wachungaji ama watumishi wa Mungu, na Yesu Kristo atawasaidia na mtashirikiana vizuri kabisa kuviteketeza. Watu wengi sana huota ndoto akivalishwa pete. Hakikisha ndugu yangu unakuwa makini sana, kwa sababu pete ni ishara ya agano. Yani pete katika ulimwengu wa roho huwakilisha agano. Kwa hiyo wengi wameingia maagano mengi sana ya giza huku akiona kabisa kupitia ndoto. Rafiki yangu, hakikisha unakuwa makini sana mpendwa. Watu wengi wamekuwa wakienda kwa kuiga, wanamuona labda mtu fulani maarufu anavaa pete nyingi mkononi, kwenye vidole mbalimbali, alafu na wewe unajikuta unaamua tu kuiga, unaenda kuzinunua unavaa. Inawezekana mwenzako yuko katika maagano ya kipepo, na aina nyingi ya pete zake zinavyoonyesha ni hatari. Unaweza ukaota unavalishwa pete pia, na baada ya ndoto unakuwa mtu wa kutamani pete hadi unanunua na kuamua kuivaa. Ni hatari sana. Zingatia hilo mtu wa Mungu.